Wetogenda n'omulala n'amaaso tegakyalaba abalala nkusaba gy'ogenda temugenda n'abalala. Bafans ba Lucy Karungi bete bona. Bafans bange mwina bakungonza abalimbarara bushenyi. Okay. Foot patrol. Chenjo jo. Kabale. Rukunjiri. Hona western yo na western yo na muite. Mira sa kwesi kantera ikope bino chamura. Nikuliza tende kule kaka wakule watalu Indira sawezi kantera Ikope bino nchamura Nikuliza tende kule kaka wakule watalu Kiro mato ujuwaza Kwentera alipo kibu angi Baby kwa bibanyi Kwekani asa wala Mbabite chai kwendo Kani mpira kunia Kone kanzo chango zeta Ikope bimu linumo Lucy Karungi ni mzara Fort Patrol, mtuweka ni bakieta Kigoma. Baru wana kuna Kigoma nange. It is in North Division, wow. Fort Patrol City. But ulichirize shaiji ba. But ulichirize. Yeah. Mm, Aki, sure. Omusiko kutahamu, jari wana mama.
You joined last year. Wow. Mm. So how is it moving? It is promising because Amani Mengi had suddenly. Amani Mengi. Remember something back, I was in Port Portra there with Ed Kenzo. Okay. It was in Kasese. Mukachitira. It went good, it went well. Okay. Yeah. Wow, that's powerful, that's powerful. Hamtima na chihani kira. Okay. Ochikolotia, nachihandikira. Okay. Gana amaso, nachimpandikira. Zuranda, nuyakimpandikira. Zuranda, nachimpandikira. Wow. So, Lucy Karungi, ni chesho mwishicho tuinire omako kumpa? Echitaka? Hmm. Mwa, ni indeta, kikizana nwa kieta. Oti, there is nobody, Oti. Wow. Wazo mwishu, kabisa. Kandeke bata ijakikoka. Bata chiva. Mwishu.